ingawa ukumbuki vizuri, hakikisha kuwa vile ambavyo ulikuwa unauliza the last case ilikushua. Ilikuwa na uhusiano ya kuuza watoto ama ilikuwa na uhusiano wa kazi wako? Ilikuwa na uhusiano wa kazi na kwa hii video ambayo inachezwa inaongelelea vile ambavyo unasema you are scared. Imetaja mtoto ama watoto ama patient yeyote. Endelee. Kuna mahali ambapo wewe ama waliokuwa kwenye hiyo ofisi wametaja uuzaji wa watoto? Ni nani anayetaja kuuza kwa watoto? Ongea kwa sauti. Ni nani anayeongelelea uuzaji wa watoto? Ni wewe na huyu ofisi yo ama ni nani? Eleza kwetu. BBC staff. Ni kazi ya nani kati ya wewe na wale ambao unafanya hospitali kuhakikisha kuwa mtoto anatoka kutoka hiyo hospitali anaenda mpaka kwa children's home? Hii video tunayocheza saa hizi imetoka kwa BBC. Hii video pia inapatikana YouTube, sivyo? Umeona hii video zaidi ya mara moja. Hii sio mara yako ya kwanza kuona hii video. Je, nikuulize, pale ambapo ulipokuwa ukifanya kazi pale Mama Lucy Hospital, kulikuwa na CCTV footage yoyote? Ongea kwa nguvu tafadhali. Mama Lucy Hospital ni kubwa. Sasa CCTV zilikuwa kila mahali. Kulikuwa na CCTV kila mahali. Kwa trial yote hadi leo ambapo unatoa defense hearing yako, CCTV ya hospitali imeletwa mbele ya koti kama ushuhuda? Na kuuliza tu, hakuna CCTV na yote. Kwa hivyo unasema hii mashtaka yako imetumia.